Mimi niseme mambo ya maji. Damu yetu ya pesi, tumepanga na president amepanga, na hivi karibuni itaanza damu ya pesi ipeane maji katika area hizi. Project team umetaja ya Kirima Water Project, kati yangu na governor, tutatuma maijinia, watupatie report yake. Mimi nitapanga panga na wazungu, nitatafuta pesa, hiyo Kirima Water Project tutaifufua na mutapata maji. Hizo dam ambaye zinataka distillation, zinataka zi tuweke mashini, yeye damu isho, hiyo kazi tutapanga na huyu governor. Si anaitwa badilisha. Sasa wewe badilisha ujue, ukikosa kubadilisha hii darawa utazama. Si alijiita badilisha. Sasa hiyo jina lazima uikulie na nole kidire. Na ukiaga kubadilisha, adwa ya tiega kubura mwona. Haya. Adwa ya nega, mwe hamwe. Na oba ake kuonia mwongo. Marona kama odura inini, rukiwane ya kuhi. Na ukiaga kumenya adwa adhuruo. Nera ini ne kiroko uyu ka uigia kura warora timi yothe makarora thi ukamenya nduri kurona emwe ungienda kumenya mundu amenyaga ni agoire orucini mundu uga uigia kura na we mweshimiwa ukorio ni andu we mzee si upiga laini kura kwa nini unapita na we mweshimiwa na wegete ungeigwa ndu makwira ware laini wegeteini umenyete ndo ciaku ni ciakata. So wewe badilisha hiyo jina ulipewa badilisha. Tubadilishe hii Daragwa na Nyandarua. Tubadilishe. Mambo ya stima. Uhoroadhi stima. Hii stima tutasort. Najua tulienda debate na Kioni. Simuliona pale Kirembe. Mimi nikamwambia Kioni wewe. Unashindwa kufuata hii mzee ya Azimio na Uhuru. Na Daragwa hakuna stima. Kwa nini siongee na Uhuru na ni rais? Na Raila wakuwekee stima mbale pesi, shamata na huko chini. Akasema stima ningeweka shamba ile yako ni miti iko mrefu dio tumeshindwa kupitisha stima. Ni muongo si muongo? Wewe ni stima kwa ule rogo? Gemuri ayo na niwe dhirikari le. Aikomete yako ni ragiri ya stima chiyokele. Mutirege muhetukie stima. So mimi nasema hii maneno ya stima. Nataka kumpatia hakikisho. Aduwa Daragwa? Yeah? Tuko mwikirira aditi mama. Tuko mwikirira. Kwa sababu, mwondo na agego wekawega umweke uru. Wekori ya wana ke? Wekori wali wana uru. Ithi muti natuwe kirewega. Na ithi nongi jatumu shokeri ya uoko. Nongi jatumu shokeri ya uoko na kumuru tira wira.